let me ask a question. Yeah. Maana story yako najua ni ndefu. Sana. Kulingana na hiyo profile yako ile nimesikia. Mm. Umesema una watoto kadhaa. Yeah. Watoto kadhaa ni watoto wangapi? Okay, mimi. Uko guilty. Uko guilty. Ngoja niwaambie kitu moja. Mimi kama nikutesa, Jibu swali la Diana. Jibu swali. Una watoto wangapi? Wacha niulize na sauti. Yeah. Wacha niulize na sauti ya kiume. Ya uliza. Yale umezalisha wangapi? Niko na watoto wanne different mothers. Wape wape vidonge vyao. Wakimeza wakisema ni shauri zao. Nipulize. Yani unashika moja baada ya nyingine ukafanya ile jambo na ukazalisha watoto wanne wanawake nne tofauti. Yeah. Mashallah. Niko na swali, kwa nini uko hapa? Sina mtu saizi. Ana mtu. Watano. Oh, wanaume mnakuaga hivyo? Hey. Kwa nini huwezi kwenda kutafuta mwao aina wenye uliza nao? Wali... Umoja mwenye anaweza kukufit ukaishi naye. Nyamaza kwanza. What is that mean? Wacha kuwa kama bibi wa chief, sawa? Sikiza. Sikiza nikwambie, sikiza kwanza. Sikiza. Wacha niongee. Wacha niongee sawa. Na feel vile wanaweza wakafina wenyewe. Sikiza. Wako vipi? Na yeye utamwacha tu hivyo utamzalisha na utamwacha hivyo hivyo utamwacha. Hakuna mtu atakukubali hapo. Sikiza. Sikiza. Wacha ni muongeleshe kidogo. Wame move on na wanaishi maisha mazuri. Hawako hata Kenya. Because listen. Sio mimi niliwaacha au ndo wameniacha, sio mimi. Acha kudanganya. Lying. Uwezi jua life yangu. Hapana Gazelle. No. Unajua how it feels mwanamke akikuzalia alafu naona unamletea kwa mwingine mwanamke hadi waine. You're a bad boy. Ndio maana umesema unataka bad girl. Yeah. Really? Kwa nini? Au ni my innocent girl na kuna mahali amenipeleka. Utakubali bad girl mwenye kuna watoto waine pia? Ladies. Ningefurahia sana kama angeweza kumjibu Gazelle akipata huyo bad girl mwenye watoto wanne, utamkubali? Jibu yes ama no kwanza. Kama atatulia ni sawa. Nitakubali. Utakubali yeye na watoto wanne. Kama atatulia ni sawa. So swali langu sio mimi nimewaacha au waliniacha wakaenda. Sawa. Yeah. Wasema uko na company. Yeah. So you're a smart guy. Yeah. You could not have been fooled four times. Yeah. I disagree. Exactly. Hapo sikubaliani kabisa. Yeah. Okay? The first time chali wangu nakubali. Maybe the second time kama vile umeelezea alijipeleka akajirudisha mwenyewe. Third and the fourth it doesn't make any sense. Mami, I disagree. Mimi naona kambe wewe ni wa kuruka huku na huku. Yes. Mimi nakuona hivyo. No.